Are you a male or a female? I am a male. My name is Masi from Busia. What's wrong with you? What is your gender? Sammy Salade. Where have you been? Umekuwa wapi? I was in the house. You was in the house. You told me what your name. Jina lako naitwa nani? My name is Matuko aka Crazy Boy. Crazy Boy? Yes. Jina poa sana. Sasa mimi, my name is called Riba Shongilo Lagesesha Lakil. Repeat that. So my friend, niko na simu, nataka kupatia simu. Simu hii. Simu. Hiyo, unaiona aje? Kwa sawa? Kwa sawa. Acha tufungue kwanza. I have a question. When you get it correct, nakupatia simu. Ukipata tu swali rahisi, nakupatia simu, sawa? Uko tayari? Uko tayari? Haya. Do you know the plane? Yes. Plane nini? Plane. Yeah. Ndege. Hmm? Sasa swali lenyewe ni ndege. Yeah? If the plane crashed at the border of Nigeria and Cameroon, where do we bury the survivors? Hey y'all, come look at this. We bury the